mimi nataka kumwambia rais amezingirwa na manabii wa uongo, amezingirwa na wachawi, amezingirwa na wafarisai ambao wanamwambia ya kwamba kuna wengine wetu ambao hatuheshimu rais. Mimi nashindwa, mimi nilizunguka hii Kenya mzima tukitafutia rais kura. Sisi ndio tulitafuta hii serikali, na tulitafuta serikali sababu tunampenda Uhuru Kenyatta. Na nyinyi ambao mnamwambia hatumheshimu, hata Mungu anaona. Kitu ya pili, wanamdanganya eti sisi hatusapoti BBI. Mimi nataka kusema hata kesho ikuje tuipitishe, tushoke tuwakome, tutaka memo besitu tulekie na horosio. Nilikuwa nimesema tuokoe hiyo pesa, hiyo 30 billion tupeleka kwa kahawa, kwa majani chai, kwa maziwa. Lakini hata mkisema mletewe ili mtu anaoga na iwe mutile hero lele amenya meke na maudumu ya moru na mwe gatia na mwe kome goidia no mutika me goidia mutadomete tulira ko 3 billion liko mi na kuni kwa nanga. Hawa kina ndeli hawa ndio watapitisha BBI, sio hawa wafarisai, na sio hawa wachawi, na sio hawa manabii wa uongo ambao wanakudanganya. Kitu kingine, hiyo BBI kama inakuja vile ilitoka Bomas, tuko tayari na si mbaya. Mimi nataka kuambia kila mtu Kenya hii, pahali ilifika kwamba William Ruto overnight amekuwa shetani, ati mkikunywa chai na yeye unaandika explanation ya 40 pages na barua ya chief na barua ya nyanya yako. Tulifika huko lini? Kuna watu wanadanganya rais ati kutakuwa na wakati huyu William Ruto hatakuwa na marafiki hapa Central. Niko akija leo.